Nawauliza, si mnajua kuna majamaa kule Nairobi ati kwa mahoteli makubwa makubwa na maofisi makubwa makubwa ati wanatuambia ati watatupanga, ati watatupangia nani atakuwa rais wa Kenya, ati watatutafutia kibaraka wao watupange na awe rais wa Kenya. Inawezekana? So nyinyi watu wa Baringo mnawaambiaje? Ati Baringo mnawaambiaje? Asalala. Ama hiyo ngoma iendelee. Aya wewe DJ wapi ngoma? Nisipange.